Katika historia ya Tanzania kuna mashujaa wengi waliotoa mchango mkubwa katika kujenga taifa hili, lakini kati yao yupo mmoja ambaye jina lake linaandikwa kwa herufi za dhahabu. Mtu huyu si mwingine bali ni Brigedia Alexander Donald Gwebe Nyirenda. Wengi wanamfahamu kama shujaa aliyepandisha mwenge wa uhuru juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini hadithi yake ni zaidi ya hilo. Ni hadithi ya safari ya kijana mdogo kutoka Malawi aliyehamia Tanganyika, akasoma, akajiunga na jeshi na hatimaye kuwa sehemu ya historia isiyofutika ya taifa hili. Brigedia Alexander Nyirenda alizaliwa tarehe 2 Februari 1936 huko Karonga, Malawi. Alizaliwa katika familia ya kawaida, lakini ndoto zake zilikuwa ni kubwa sana. Tangu akiwa mdogo alikuwa na kiu ya kusoma na kujifunza zaidi. Aliishi maisha ya kawaida ya Kiafrika, akishiriki shughuli za kijamii na kufanya kazi kwa bidii shuleni. Lakini hatima yake haikuwa kubaki Malawi. Maisha yake yalikuwa yameandikwa mabadiliko, yaani kubadilika. Wakati wa ujana wake, Nyirenda alihamia Tanganyika, nchi iliyokuwa kwenye harakati za kupigania uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza. Alijiunga na shule ya msingi ya Mchikichini jijini Dar es Salaam, ambapo aliendelea na masomo yake kwa bidii. Kipaji chake cha uongozi kilianza kuonekana akiwa bado ni kijana mdogo sana, akiwavutia walimu na wanafunzi wenzake. Alikuwa ni mtu wa nidhamu, mwerevu na mwenye ari ya kujifunza. Baada ya kumaliza masomo yake, Nyirenda alijiunga na jeshi la Tanganyika Lifres lililokuwa chini ya utawala wa wakoloni wa Kiingereza. Hili lilikuwa ni jeshi lenye askari wengi wa Kiafrika, lakini maafisa wengi walikuwa ni wazungu. Nyirenda alikuwa ni mmoja wa Afrika wachache waliofanikiwa kuwa maafisa wa jeshi. Hili lilimpa nafasi ya kujifunza mbinu za kijeshi na uongozi wa hali ya juu. Katika kipindi hiki, Tanganyika ilikuwa kwenye harakati za kudai uhuru wake. Chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Nyirenda akiwa mwanajeshi mwenye nidhamu na uaminifu kwa nchi yake, alijipata katika nafasi ya kihistoria ambayo ingeandika jina lake katika kumbukumbu za taifa milele. Tarehe 9 Disemba 1961, Tanganyika ilipata uhuru wake kutoka kwa Waingereza. Katika kusherehekea siku hii muhimu, Mwalimu Nyerere aliamua kuwa na kitendo cha kipekee, ni kupandisha mwenge wa uhuru juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Mwenge huu ulikuwa na maana kubwa, ulikuwa ni ishara ya matumaini, mshikamano na mwanga wa uhuru, sio tu kwa Tanganyika bali kwa bara zima la Afrika. Brigedia Alexander Nyirenda alichaguliwa kwa heshima kubwa kutekeleza kazi hii adhimu kutokana na nidhamu yake, ujasiri na uzoefu wake wa kijeshi. Alikuwa ni mmoja wa maafisa wachache wa Kiafrika waliokuwa na mafunzo ya hali ya juu katika jeshi, jambo lililomfanya kuwa chaguo sahihi kwa kazi hii ngumu. Safari ya kupandisha mwenge wa uhuru haikuwa rahisi. Mlima Kilimanjaro ukiwa na urefu wa mita 5895 kutoka usawa wa bahari, ni mlima mrefu zaidi barani Afrika na unapanda kwa changamoto kubwa za hali ya hewa na mazingira. Nyirenda na timu yake walianza kupanda mlima huo siku chache kabla ya Disemba 9, wakikabiliwa na baridi kali, ukungu mzito na hewa nyembamba iliyojaa oksijeni kidogo. Wakati wa safari yao ya kupanda kulikuwa na changamoto nyingi. Wengine walichoka njiani kutokana na hali ya hewa kali, lakini Nyirenda aliendelea kuwatia moyo wenzake. Usiku wa Disemba 8 kuelekea Disemba 9, waliwasili kwenye kilele cha Uhuru Peak kwa taadhima kubwa. Nyirenda aliweka mwenge wa uhuru na bendera ya Tanganyika, huku maneno ya matumaini na mshikamano yakiwaangazia Waafrika wote. Hili lilikuwa ni tukio la kihistoria lililothibitisha kwamba mwanga wa uhuru wa Tanganyika utaangaza kwa Afrika nzima. Kitendo hiki kilikuwa cha kihistoria na kiliwasha moto wa uzalendo kwa Waafrika wengi. Kwa wengi ilikuwa ni ishara kwamba uhuru sio tu wa Tanganyika, bali ulikuwa ni mwanzo wa harakati za ukombozi barani Afrika. Ilikuwa ujumbe kwa mataifa mengine kwamba uhuru unaweza kupatikana na mwenge huu unapaswa kuendelea kuwaka katika vizazi vyote vijavyo. Baada ya tukio hilo, Nyirenda aliendelea kuhudumu katika jeshi ambalo baadaye
liliitwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, JWTZ. Alipanda vyeo na kuendelea kulitumikia taifa lake kwa uaminifu mkubwa. Hata hivyo, katika miaka ya baadaye maisha yake yalichukua mwelekeo mpya alipohamia Zambia wakati vita kati ya Tanzania na Uganda mwaka 1978 hadi 79. Aliendelea kuishi huko kwa muda akijishughulisha na maisha ya kawaida baada ya kustaafu jeshi. Brigedia Alexander Nyirenda alifariki dunia tarehe 20 Disemba 2008 baada ya kuugua saratani ya umio. Kifo chake kilikuwa ni pigo kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini jina lake linaendelea kuishi katika historia ya taifa hili. Kila mwaka Mwenge wa Uhuru huendelea kuwashwa na kukimbizwa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, ukiendeleza ujumbe wa mshikamano, amani na maendeleo, ujumbe ambao Nyirenda aliupandisha juu ya mlima Kilimanjaro mwaka 1961. Brigedia Alexander Nyirenda alikuwa ni zaidi ya mwanajeshi. Alikuwa ni shujaa, mzalendo na mtu aliyetoa mchango mkubwa kwa taifa la Tanzania. Hadithi yake ni somo kwa kizazi cha sasa na kijacho, kuwa mtu mmoja anaweza kuleta mabadiliko makubwa katika historia ya taifa. Leo hii tunapoangalia Mwenge wa Uhuru ukiendelea kuwaka na kuwashwa kila mwaka, tunakumbuka jina moja kwa heshima, Alexander Nyirenda. Makala imeandikwa na Hassan Omar Magurumari na kusoma kwenu nami Joseph Mwana wa Isangura, na hii ni Media Wire Express.